Sansi anakam chiza nook nook danger. Sansi akikam bala clever na ma jacket. Sansi akikam sit na turn to strangers. Nangeze ufala kwezo shimo na ni grave. Pa na ni circling guira. Sansi ukam chiza game na mamwewe. Ina spa na ni circling tender. Rizyo abla kuyo ni take what score.